kusikiliza kazi ya muziki iheshimiwe kama ya ofisi. Ninauliza kazi ya muziki iheshimiwe kama ya ofisi. Kwa vile watu wengine duniani wanadharau kazi ya muziki, wanasengenya watu wa muziki wakiwaita majina mabaya. Wanasengenya watu wa muziki wakisema sisi ni wakora. Mimi Kasioki na hapa mbele ya Mungu sijawahi kuiba mali ya mtu. Mimi Kasioki na hapa mbele ya Mungu sijawahi kuiba mali ya mtu. Thank you.